Fulano, dialogue kwenye flow. Atike, Miss Mblay na mini kubles ma flame. Atika nani M mistari na mini hatari. Na sitaka M nitaka rotate nika kill them. Hii nika kuivia kwa bahari. Mini Ali roundi na chafu hadi kina Bakari. Uko Zanzibari unarada mauradi. Sini kutafuta uradi tobayadi magari. Suna cheki design yangu sini hatari. Hatari hatari na mini mkari. Na mini mkari kateste makale.